Yule mtu anaweza kuharibu nchi ni mwananchi, ni yule mtu iko katika nchi hiyo, ni mwananchi wa nchi hiyo, ni mwananchi wa district hiyo. Lakini mgeni wakuja tu atajua njia na kiko wapi, atajua kila kitu. Ile kitu mimi nataka ni nyinyi muwe pamoja na mimi na serikali yangu bega kwa bega namna hii. Kama naangalia hivi naona wewe hiko, naangalia hivi naona wewe hiko, na hii neno ya kusema iko nyuma yangu.